Zamaji kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ameitaka serikali imwachilie mara moja MCA wa Korogosho ambaye anajulikana kama Absalom, na akasema kwamba anaitaka serikali imwachilie kabla ya kesho, kwa sababu wakati alikuwa anazungumza siku ya leo alipewa taarifa kwamba huyo MCA wa Korogosho ameweza kushikwa, na hivyo akasema kwamba anataka aachiliwe mara moja. Unafahamu kwamba huyo MCA alikuwa ameshikwa juzi na akaweza kuachiliwa, lakini baada ya kuachiliwa tu anaonekana kwamba ameweza kushikwa tena. Unafahamu kwamba amekuwa akizungumza mambo mengi ambayo Stewik alizungumza kuhusu wakale, lakini pia akiwa anazungumza tu maneno ambayo sio mazuri sana kuhusu college community, lakini pia akawa anazungumza mambo mengi kuhusu Rais William Samoei Ruto, kitu ambacho kimemsababisha yeye aweze kushikwa, lakini kaachiliwa na sasa ameweza kushikwa tena.